niombe BOT na mabenki mengine haya 50 ambayo yanafanya kazi vizuri yatumie nafasi hii, na hasa katika kipindi hiki cha Tanzania ya viwanda, kupunguza riba kwa wananchi, ili wananchi wa kawaida hata maskini waweze kukopa, waweze kuweka mitaji yao midogo kwa ajili ya faida yao na kwa ajili ya maendeleo ya baadaye. Watanzania wengi wanaogopa kuweka benki kwa sababu palikuwa na baadhi ya benki ambazo zilikuwa hazisimami, hawana uhakika nazo, lakini kwa sababu pia ya riba. Kwa hiyo CRDB ambao mmekuwa ni viongozi mkiongoza kwa mambo mengi katika mabadiliko ya kibenki, ya sekta ya kibenki katika nchi hii, mliangalie hilo.